Karibu tena wapenzi watazamaji, ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Kenya, tunazidi kuomboleza kifo cha kiongozi shupavu, msomi wa masuala ya ulinzi, Bwana Francis Ogola Generali, ambaye aliweza kuaga dunia baada ya ndege ambalo lilikuwa limembeba kuweza kuanguka na kuchomeka. Francis Ogola aliweza kuaga dunia kipindi ambapo alikuwa kwenye kazi yake, yeye kama msimamizi wa wanajeshi, ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya liko na usalama. Ogola alikuwa ameelekea upande wa Elgeyo Marakwet kuweza kukagua wale wanajeshi ambao waliweza kutumwa pale na kuweza kuangalia jinsi ambavyo wanaendelea. Wanajeshi ambao waliweza kutumwa pale baada ya Rais William Ruto kuagiza kwamba wanajeshi watumwe Elgeyo Marakwet kumaliza bandits. Vile vile Ogola alikuwa amezuru mashule kadhaa upande wa Elgeyo Marakwet kuweza kuangalia ukarabati wa yale madarasa ambayo yaliweza kuharibiwa na majambazi wa bandits ambao wanazidi kuhangaisha wananchi upande wa Baringo, Elgeyo Marakwet pamoja na Marsabit. Ogola ameweza kufariki akiwa in the line of duty. Mheshimiwa Ruto ameweza kutangaza siku tatu za maombolezo na bendera ya Kenya itakuwa inapeperushwa nusu mlingoti, ili kuweza kuhakikisha kwamba hatuna muomboleza kiongozi ambaye alikuwa anatetea taifa la Kenya, kuweza kuhakikisha kwamba tunapata usalama. Kipindi ambapo Bwana Francis Ogola ameweza kulala, mwili wake umeweza kutolewa upande mahala ambapo ndege lake liliweza kuungua upande wa Elgeyo Marakwet, kisha ukaweza kufikishwa upande wa Embakasi kwa minajili ya shughuli za mazishi. Sasa kipindi wa Kenya wanazidi kumuomboleza Francis Ogola, mpenzi mtazamaji, kuna kanda ambayo imeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii yake Pastor Ng'ang'a akiwa anazungumza maneno kwamba ameweza kunusa ajali ya ndege. Hivi karibuni ndege itaanguka na mtu mashuhuri atafariki. Pastor Ng'ang'a alikuwa na yanena haya baada ya serikali kutaka kutua lile shamba ambalo ameweza kujenga kanisa lake upande wa Haile Selassie, Nairobi. Juhudi za Pastor Ng'ang'a kutaka kutetea shamba lake serikali isije ikalinyakua ziliweza kugonga mwamba wakati huo, kitu ambacho kiliweza kumfanya Ng'ang'a kwa machungu kusema kwamba endapo serikali haitaenda kumwacha kumpiga vita, amenusa harufu ya ndege ikianguka. Tubua, utaona vile nitakutumia vitu, mtaona vile nitafanya, na hutajua kama ni mimi. Nilisikia harufu ya moshi, sijui ni ndege ama ni gari, mtu ameshomekea ndani jana. Na kama hamjajua, mimi si pastor, mimi si bishop. Si wananionea? Sababu mimi sitengenezangi Title D. Watu wa lands walipitisha, nilipoenda kusearch wakasema iko sawa. Hii Title D iliwekwa kwa Kenya Gazette, ikakaa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipiga. Nimekaa hapa na railway all those 20 years, hawaja niuliza. Minister moja alisema aachiwe Ng'ang'a, basi umeachiwa. Si mmetangaza kwa Citizen ati niko na bilioni zenu, kujeni kesho bodaboda. Come tomorrow here, kuja kesho. Nini alikuwa ako mishuki?
Alisema serikali itakungua meno na kuambia ukachukue bidhiri. Si mimi, me am a man of God. Kisirani Jehu, my blood muta, you try na sina buduki. Lakini mimi ni spiritual controller. Wana Kenya wachana na mimi. Edeni kwa Ben Hin. Chezeni na Ben Hin. Memaliza hiyo. What is this now? Sasa sita ubiri sababu ya watu tukukaa kwa serikali muniteki sinani. Simunifuge mripeta kamiti, nitoke nikiwa mwizi tena. Kama amwezi kutabua hii kasi nimefanya tagu nikiwa na mkokoteni. Munatabua Kipchoge, amekibia. Munatabua Kipchoge, munatabua ule mtu alipigana gumi. Munatabua ule MP, sijui alipigania uhuru. Mimi nitoka na ijiri hii gerezani, mtu ajui kusoma. Na ni mwizi, nikafika hapa leo. Jameni hata kama mko na wasimu. What is wrong with you? Simuache mimi nimalize kazi yangu. Kuna kitu kinakuja. Nimemaliza hiyo. Sababu mliogea na mimi nimeogea. Take me where you want. Hayo ni maneno yake Pastor Ng'ang'a ambaye aliweza kuyatoa. Sijui alikuwa na maanisha kila ambacho alikuwa nasema. Because I had him speaking that. Iwapo akitaweza kutendeka, wamuite yeye kwamba ni Pastor Mkora. Sasa kimeweza kutendeka. Atakuja kuitwa Pastor Mkweli ama vipi? Wakenya wameweza kutuma salamu za rambirambi kuelekea kwa familia yake mkuu wa wanajeshi hapa nchini, Bwana Francis Ogola. Kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa ni Kenya pamoja na mkuu wa chama cha ODM party leader Raila Amolo Odinga ameweza kutuma salamu zake za rambirambi kuelekea kwa familia ya Francis Ogola. Raila Odinga kwenye mtandao wake wa Twitter aliweza kuandika hivi: A terrible day for Kenya. My wife Ida Odinga and I are deeply saddened and profoundly shocked by the passing of General Francis Omondi Ogola, the Chief of Defense Forces. We join the nation in mourning his loss. General Ogola was a true patriot, a high decorated soldier, and a consummate professional who served our country with unwavering dedication. Our hearts goes out to his family, his colleagues in the KDF and the entire nation as we grieve this immense loss. We also extend our very heartfelt condolences to the family of the KDF team who are accompanying General Ogola. We know that at this moment words will not be enough to console your tremendous grief. We pray the Lord may give you comfort. May the soul of all those who have departed find external ama eternal peace. Huyo ni Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kusema kwamba kama taifa la Kenya tumeweza kupata hasara kwa kuweza kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi Francis Omondi Ogola. Ogola alikuwa ni Mkenya ambaye alikuwa anatetea nchi yake kabisa, mwenye alikuwa ameweza kujitolea na umaarufu wake pamoja na masomo yake kuweza kuhakikisha kwamba anatetea taifa hili la Kenya na kuweza kuhakikisha kwamba linapata amani. Raila Odinga anasema kwamba vile vile ameweza kutuma salamu za rambirambi kuelekea kwa familia za wale jamaa ambao waliweza kuaga wakiwa pamoja na General Francis Omondi Ogola. Raila akaweza kumalizia kwamba maneno mengi hayawezi yakafanya nini? Hayawezi yakaelezea ule umuhimu ambao Francis Ogola alikuwa nao hapa nchini. Huyo ni Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kupitisha ujumbe wake kuelekea kwa familia ya Francis Ogola pamoja na kuweza kuwatakia Wakenya maombolezo mema kipindi ambapo wanazidi kumuomboleza Francis Ogola. Vile vile
kuna mheshimiwa wa Embakasi, mheshimiwa Babu Wino, naye ameweza kujitokeza kisha akaweza kutuma salamu zake za rambirambi kuelekea kwa familia ya General Ogola. Babu Wino akaweza kuandika kwamba may you rest in peace, a chief of defense forces Francis Ogola. We are bleeding and saddened by your untimely death. Huyo anaitwa bwana Babu Wino, ambaye ameweza kusema kwamba amesikitishwa na jinsi ambavyo Francis Ogola ameweza kuiaga dunia, na hivyo basi akaweza kutakia familia zake pole. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Upio Wandai, mbunge ambaye ameweza kujitokeza kuweza kujiunga na Wakenya kuweza kutuma salamu za pole. Upio Wandai aliweza kuandika kwamba with profound shock and a heavy heart I send my sincere condolences to the family of General Francis Ogola and the families of KDF officers who died with him in this terrible tragedy. I will remember General Ogola as a friend, as a distinguished military personnel. Maoni mengi mpenzi mtazamaji yanazidi kumiminwa kipindi ambapo Francis Ogola ameweza kulala. Kwa hivyo nasi kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye apeane uhai, ndiye anapeana uhai, na yeye ndiye atwae uhai. Francis Ogola ameweza kupigana vita ambavyo ni vizuri, ameweza kupigania taifa lake la Kenya, aweza kuhakikisha kwamba maeneo ya West maeneo ya Elgeyo Marakwet wanapata amani, maeneo ya Marsabit wanapata amani, maeneo ya Baringo wanapata amani, because aliweza kuaga akiwa on the line of duty. Wacha Mwenyezi Mungu aweze kumlaza palipo na wema, vile vile aweze kufariji familia zake kipindi hichi kigumu.